Your Excellency, tunajua watu wetu juzi walikuwa wamepangana hapo, na ni kama ile vijana wa Jesse, wakubwa wakubwa wa kutoka mafamilia kubwa kubwa, majina makubwa makubwa, lakini Mwenyezi Mungu na sisi hustlers tumesema nendeni mulete ile kijana ambaye anachunga nini, na huyo mtu ni Excellency Deputy President. Andaka tu niseme, Your Excellency, fanya kazi hivyo na sisi tutakuunga mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki.